Mtazamaji, siku chache tu baada ya mauaji ya watu 11 katika kijiji cha Namariat, eneo bunge la Turkana Mashariki, viongozi wa Turkana wamejitokeza kurai serikali inapoendelea na oparesheni ifidie familia za waathiriwa. Hali ya wasiwasi bado imekumba vijiji vya Kamuge na Petom, Lomelo hadi Kapedo siku chache tu baada ya maafisa wa GSU 7, polisi wa kawaida mmoja, chifu wanapeto na raia wengine wawili kuuawa kinyama na wezi wa mifugo katika eneo la Namariat walipoingia kwa mtego ya majambazi wakiwa barabarani. Barabara hii ya kilomita 100 kuelekea Kapedo kutoka Lokori liko na sifa ya mauaji. It is a national disaster. Wanafunzi wameuliwa kwa hiyo barabara ya Kapedo Lokori. Mitiani imechomwa kwa hiyo barabara. Magari ya serikali imechomwa kwa hiyo barabara. Wale Waislamu ambao ni walimu hiyo amechomwa kwa hiyo barabara. Askari 24 wameuliwa kwa hiyo barabara. Askari 19 wameuliwa kwa hiyo barabara. Jana 11 nane ambao ni officers wameuliwa kwa hiyo barabara. Maafa hayo yalitukia baada ya wezi wa mifugo wanaoaminika kutoka kaunti jirani kuvamia kijiji cha Kochuch na kutoweka na mifugo, na maafisa wa usalama kutoka Lokori wakaazimia kufuata kwa lengo la kurejesha mwanamke mmoja anayesifika kwa uanaharakati wa kutetea amani katika bonde la Suguta aliuawa katika patashika hiyo. Huyo mama mmoja tu tulikuwa tunategemea kama Turkana akiwa ambassador ya peace. Hata baada ya mapokoti kuona huyo njo mama anasimama kwa sababu ya amani ya kuleta wapokoti mara kwetu na wale wote ambao wanangana mifugo kuwaleta karibu, akauliwa ni kwa sababu gani anajitokeza? Kama wanawake tumeisi ya uchungu, wamama wamekwisha. Mipango ya mazishi inapoendelea kupangwa huko, oparesheni ya usalama inapoendelea kufanyika katika mipaka ya Turkana Mashariki na Baringo Mashariki, wakazi wa Turkana wametoa wito huu. Wale watu ambao waliuawa tunaomba wakompensetiwe familia zao sawa na venye askari 8 watalipwa na serikali ya Kenya. Tunaomba zile familia ambao wanyama wao waliibiwa warudishie wanyama wao na serikali ya Kenya. Mapema mwaka uliopita mkuu wa kitengo cha GSU Tebakol Emadau aliuawa katika daraja la Kapedo na operesheni ya kutoa silaha haramu ikaanzishwa na baada ya muda ikasitishwa. Wakati huo operesheni mpya inapoanza, viongozi wametaka operesheni iweza kukomesha uhasama ya wizo mifugo katika kaburi la Sahau kwa kutokomeza kabisa silaha haramu. Hizo bandits ya kawaida, hawa ni Al-Shabaab zaidi ya Al-Shabaab. Wanaua vile wanataka, kwanza wanataka askari, wanataka officers. Kama waliua Tebakol ambaye ni director ya GSU ile kofia nyekundu, walimuua Kapedo, alafu jana wakaua watoto yake. Sasa next itakuwa nani? Cheboi Emmanuel, Roninga ya Citizen, Lokori, eneo bunge la Turkana Mashariki.